Na kama kawa kama dawa Ali Upuji kuntunye kidimdimu Mwandila. Bwana, tuko ndani ya headquarters za UTT AMIS. Tumekuja hapa ili kuweza kutoa elimu na lakini vile vile kuweza kujua ndugu zetu wawekezaji maendeleo yao yako vipi hasa. Je, kuna lolote ambao wanahitaji kuzungumza na sisi? Basi sisi tuko hapa, tutapiga nao story 2-3 kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Je, toka walipoanza kuwekeza mpaka sasa hivi kuna faida zote wanazoziona au sivyo? Karibu sana na usitoke. Mambo? Poa. Mzima? Mzima. Mimi naitwa Ali Upuji, unaitwa nani? Mimi naitwa Nura. Nura? Nuru. Okay. Dadangu hapa, mambo? Poa. Unaitwa nani? Betha. Betha, ongeza sauti hata. Betha. Sasa. Nyie ni wawekezaji au ndo kwa mara ya kwanza mmekuja UTT? Kwa mara ya kwanza tumefika ofisini. Hapa ndo mmekuja? Lakini tushawahi kusikia before na tushawahi kujifunza huko, lakini for assurance tumefika hapa. Ulisikia kupitia mitandao ya kijamii, marafiki, ulisikia kupitia semina mbalimbali labda zinafanywa makazini huko maofisini? Yes, kupitia semina na mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii pia. Dadangu hapa Martha? Safi. Martha Betha? Betha. Betha. Okay. Wewe ulisikia wapi? Kupitia mitandao na pia tumeshaka semina mbalimbali. Tunahimizwa yani kuhusu UTT, pia wawakilishi kutoka UTT walikuja wakatuelimisha. Wewe ni mfanyabiashara, mfanyakazi? Mfanyakazi. Mfanyakazi, umeweza kuajiliwa. Okay, sasa unaishi why UTT toka ulipoanza kupata zile semina na kuweza kuangalia labda uko kupitia mitandao ya kijamii, unahisi why UTT ukasema leo mimi Betha niweze kutoka nilipotoka nije UTT, maybe labda nije nijiunge? Ni kwa sababu yani ni investment ambayo haitumii muda wangu mwingi. Kwa hiyo nikaona ni fursa yangu mimi kuwekeza, kwa sababu sitotumia muda wangu mwingi, kwa sababu muda mwingi natumia kazini. Nikaona ni nzuri zaidi kwa mimi kwa wakati wangu, hata kama kuna kitu ambacho nataka kuja kufanya baadaye inanipa muda wa kuwekeza, ambayo hivyo kulingana tu na jinsi nilivyoambia nikanivutia zaidi, naweza nikainvest kitu ambacho baadaye kaja kanisaidia mimi. Dadangu Nuru? Njoo tena. Okay, Nuru. Ndiyo. Point yangu ni kwamba UTT uliweza kuisikia kupitia semina mbalimbali, si ndivyo, na mitandao labda ya kijamii. Unahisi why UTT? Kwangu mimi naona kwa kijana ambaye bado ninaendelea kujitafuta, UTT is the best option kwa sababu namna ya uwekezaji wake. Naweza nikaeka kidogo kidogo nikawa na malengo ya muda mrefu, na hicho kidogo kisiniumize sasa hivi wakati naweka, baadaye kikaja kunipa benefit and like wow, yani sitaji niwe na mahela mengi ndo ni invest UTT je nilipe nika feel satisfied. Hiki nilicho nacho UTT kinaweza kunipa kile kikubwa. Ndio maana nikaona I can go there. Na ndio maana niko hapa. Kuna ile unasikia Betha? Kuna ile mnaikaga pesa yenu kule, sitaki kutaja majina. Hivi kule kuna changamoto? Unakaa kwa kashaye kuulizwa? Hapana. Ushaye kuulizwa? Usema hapana, hiyo kodi uliotumia ni ngumu, lakini wewe umenielewa je? Sijakuelewa exactly umemaanisha wapi, lakini other sources of investment ndio ulichomaanisha. Ni nini? Investment, mtu akikwambia investment maana yake kwamba unapeleka pesa yako sehemu unapata na faida. That's investment. Kuna sehemu unapeleka hela then inakuwa rotation, ile inazunguka, mwisho wa siku unapata pesa yako the same. Hiyo ipo. Yes, kuna investment itakupa hivyo ile ulioiweka. Kuna investment itakupa faida lakini sio kwa kiwango kile ambacho utaexpect au utakihitaji, tofauti na UTT yani. Nazungumzia zile ambazo uko wewe, yuko Betha, yuko Mariam, yuko sijui nani. Alafu kuna Betha akaja akapata changamoto akasema jamani mimi naumwa kwa mwezi huu jamani mtanisamee, mkaanza kugombana Betha kule, sitaki kupataje jamani. Okay, changamoto zipo, ndo kama hivyo umeshasema kwamba mwezi huu anaweza kapata na changamoto asiweze kunipa hela. Lakini unajua tukiwa mimi Betha na Mariam labda viwango vyetu vote tunajitafuta, lakini UTT is a wide range.
kwamba yani hata kama mimi nikiwa sina watu 2000 wote sio kama tutakuwa hatuna at the same time, lakini sisi watu watano tutakuwa hatuna. Kwa hiyo UTT itanipa assurance kwa ule muda ambao unataka. Anyway, nimepatwa na shida, I can withdraw my money nikafanyia vitu vingine na bado nikabakisha kitu changu kidogo. Hivi kule ukipata changamoto na ukiangalia kabisa Nuru kwamba mimi pale toka nianze kuweka pesa yangu imefika almost 1 million, unahitaji 500,000 right now, wanakupa? Watanipa lakini kwa masharti. Okay. Wanaweza wakatoa? Wanatoa ila kwa masharti. How? Masharti kama yapi? Kwa sababu najua ushapitia. Yaani nilivyokuangalia tu vingine. Yangu lazima mtu mwingine sasa aje anidhamini. Ndio inavyokuwa hivyo? Kweli masharti ya komiki, lakini pia yani kuna ile kwamba sio kila mtu atakuwa anakubali. Yani kwamba mtu akashikilia tatizo lako ni kipengele. Kwa kila mtu kukubali yani kwamba mimi nahitaji kwa sasa hivi, yani hapana, haiwezekani. Kuna mwingine kila mtu ana matatizo sijui nini hivyo, kwa hiyo ni changamoto. Kwa mwisho siku hapo ni kulia na kijumbe. Yani hapo tena ndio utaanza kupambana tena ufanyaje yani hivyo. Kwa hiyo ni changamoto. Lakini kule mpaka kuna kipindi walikuja akaita sijui kausha damu, ni kutokana na pressure Kupressurize. Yani hauna lakini you have to mpaka damu ikauke. Bwana. Sawa. Mimi nashukuru sana, lakini kikubwa why UTT? Tunazungumzia kwamba UTT ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, inajihusisha na masuala ya uwekezaji, si ndivyo? Kwa maana yake cha kwanza kabisa Nuru na Betha tunakuja tunagundua UTT tunawekeza sehemu salama. Tunawekeza chini ya serikali. 3, UTT unapata wastani wa faida 12% kila mwisho wa mwaka. Si ndivyo? Ndio umekuja kujiunga? Au una mfuko tayari? Ndio nimekuja kujiunga. Betha? Mimi pia nimekuja kujiunga. Umekuja kujiunga. Sasa mimi nataka niwaambie UTT tuna mifuko 6. Sio ile mnalijua, si ndio? Katika ile mifuko 6 sisi kima cha chini cha faida ambayo mwekezaji anakuwa anapata katika mifuko yote 6 ni wastani wa 12%. Mfano Nuru, umeweka katika mfuko mmoja wapo wa UTT, labda umeweka milioni 10, si ndivyo? Baada ya miezi 12 huyu Nuru hatakuwa na milioni 10 kwenye mfuko wake ule wa UTT. Utakuwa na 12% ya milioni 10 ni 1.2 milioni. Kwa maana yake huko katika mfuko wake, huku kwenye akaunti yake utakuwa inasoma milioni 10, kwenye faida yako inaonyesha pale una 1.2, na hiyo nimezungumzia minimum. Sio, unanielewa? Ukishakuwa mwekezaji sisi tunakuwa na AGM. Ushafahamu? Tunakuwa na AGM ambazo zinakuwa zinatoa taarifa za wawekezaji. Yawezekana wewe ni upo katika mfuko wa Umoja, yawezekana Betha yeye yupo katika mfuko wa Liquid. Umeelewa? Wewe ukapiga labda mkaja mfuko wenu nyie watu wa Umoja mkapiga hadi labda 14%. Huu Betha mfuko wao ukapiga 15%. Lakini kumbe ukasema yule Ali kwenye kijiwe mchongo alituambiaga 12%. No, hii 12 tunasema minimum. Kwa maana yake kuna muda inakuja inavuka. Ushafahamu? Na ndio maana kimahesabu kama una milioni 10 mwisho wa mwaka baada ya miezi 12 utakuwa na milioni 11 na laki 2. Sio milioni 10 peke yake. Kwa ile maswala ulivyokuwa unaikaga hela umwambie mzee kabisa na bi mkubwa, kuweka hela kwenye kibubu sio sehemu salama. Kuna chuma ulete, lakini vile vile ushafahamu? Ni sio sehemu salama. Kuna kuibiwa au wezi wanakuja, kuna nyumba kuja kuungua. Umeelewa? Tuko pamoja. Lakini leo hii ukaja ukafanikiwa mmejiunga katika mifuko ya UTT. Mimi nikiangalia ni wafanyakazi, lakini najua nyie una duka lako Sinza, najua soka sijui. Nawe Betha najua una duka lako Kigamboni. Nyie ni wafanyabiashara. Siku umepata changamoto unahitaji kuweza ku withdraw, si ndio? Pesa kima cha chini ni milioni 5. Ushafahamu? Inategemea na mfuko wako. Kuna mfuko ambao ndani ya siku 3 za kazi unaweza kupata milioni 5 yako. Kuna mifuko ndani ya siku 10 za kazi. Nikizungumzia siku 10 za kazi sina maana kwamba leo Jumatatu unahitaji pesa yako mpaka siku 10 ziishe. No. Yaani pesa yako itaanza kufanywa kazi within 10 days katika siku za kazi. Kuna mfuko ambao ndani ya siku 3 za kazi. Umeelewa? Kwa maana yake unaweza kukuta leo Jumatatu umerequest pesa yako. Inaweza ikatoka leo, inaweza ikatoka kesho au kesho kutwa. Sio kama tumeelewana lakini? Ndio. Karibuni sana UTT. Asante. Sasa chukua fursa hii. Nuru, najua una marafiki wengi sana wale wafanya biashara wenzio, kuna wafanyakazi wenzako ofisini, leo hii hawajapata fursa ya kuweza kuijua UTT. Wewe unaijua kwamba UTT ni sehemu salama, unapata faida, pia iko sehemu salama katika taasisi ya serikali. Angalia kamera pale Nuru, hebu ambie maneno machache mazito. Siku asija wakasema Nuru, mbona ulienda kule hujatuambia? Fursa ndio hiyo, waambie. Waambie mama.
Mimi napenda kutoa wito kwa vijana wenzangu, hasa tunaojitafuta sisi. Naona UTT ni sehemu salama ya kuanza kuwekeza hiki kidogo kidogo ambacho tunacho sasa. Tukajiwekea hata kwa malengo ya miaka 5, hatutokuwa na same amount. Labda sasa hivi unafikiria where can I get this a lot of money to start a business? Unaweza ukawa unaendelea kufanya mishe zako hizi ukiwa una push huko, unajua kabisa una invest somewhere ambayo baada ya kipindi fulani kutokana na malengo yako itakupa mtaji mzuri sana. Yani sehemu ya kianzio kizuri sana kwa sisi ambao tuna ndoto kubwa, either za kuanzisha biashara au kumiliki vitu vya thamani. Ni hayo tu, karibuni sana UTT. Tumalize na Betha naye. Hebu ambie maneno mazito kama Nuru anakuambia. Na mimi napenda tu kuwashauri kwa wale ambao tunajitetea kwamba muda mwingi natumia kazini kwa ajili sipati muda wa biashara, sipati muda sijui wa kufanyaje. Huu ndo muda sahihi wa kuja UTT kwa sababu hautumii muda wako. Kwa unaweka sehemu ambayo ina faida, yani sehemu ambayo kabisa unajua baada ya muda fulani napata faida na yani haihitaji wewe kuwepo pale kila siku. Kwa hiyo ni swala tu la kuchekecha akaunti yako. Kwa hiyo karibuni sana UTT. Kamgu habari yako? Bwana salama bwana. Kwema kabisa. Kwema kabisa. Mimi naitwa Ali Upuju, natokea UTT. Sio unaitwa nani? Mimi naitwa Rafael John Soka. Rafael John Soka. Mimi Dar es Salaam hapa. Dar es Salaam. Mamangu shikamoo. Marhaba, baba za kwako? Kwema kabisa. Kwema. Mama nani, unatokea wapi? Mimi naitwa Juliet Soka, natokea Mbezi. Mbezi. Kwa Magufuli pale. Magufuli pale. Sawa sawa. Labda tuanzie kwa mamangu hapo. Ni kwa mara ya kwanza ndio umekuja kujiunga na UTT au ni mwekezaji wa muda mrefu? Nimeanza mwaka huu kuwekeza toka mwezi wa 3. Nilikuwa sijajua habari za hapa. Nilipewa na mwanangu ambaye ni mwekezaji wa hapa. Amewekeza watoto wake wanafunzi. Kwa hiyo na akanishauri na mimi niwekeze hapa. Kwa hiyo nimewekeza toka mwezi wa 3. Leo nimeamua nije niangalie nini kinachoendelea. Sawa. Lakini vile vile huwa sisi tunakuwa na application, labda hukuweza kubahatika au utakuwa na simu ndogo mama? Na simu ndogo. Una simu ndogo. Lakini umefanya vizuri sana, maana yake unakuwa unakuja unafuatilia, unahitaji kujua maendeleo ya pesa zako zimefikia vipi. Umewekeza katika mfuko gani? Umoja. Umoja. Ndio. Okay, sasa toka ulipoanza kuwekeza mamaangu, je, unajihisi kwamba umewekeza sehemu salama? Ni sehemu salama. Sehemu salama. Ndio. Sasa tuje kwa Kamkubwa hapa. Kamkubwa, nani mwekezaji? Ndio, mimi ndo nataka nianze kufanya uwekezaji katika mfuko huu. Wewe ndo mpya? Mimi ndo mpya. Sasa karibu sana UTT. Mimi nashukuru sana, asante bwana. Naona kwamba ni mazingira ya uwekezaji ambayo ni salama sana. Sasa ni mama yetu ndo amekushawishi kidogo, amekupa elimu labda kwa mimi elimu kwa ufupi ninayo. Lakini zaidi wa kipindi cha Sabasaba nilitembelea kwenye banda la UTT, nikapata elimu ile, nikaona kwamba ni sehemu salama. Sasa ngoja nifike kwenye maeneo halisi nikawaone wenyewe sasa kwamba uwekezaji huu unafanyikaje kihalisia. Nijue pate kujua kwamba mifuko hii ina operate vipi. Basi mimi ndugu yangu Soka nikuongezee kidogo. UTT AMIS bwana ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Unaelewa? Lakini vile vile leo hii sisi tunawekeza, kila mtu anawekeza. Mamangu naamini kwamba unawekeza kwa ajili ya malengo yako ya baadaye, si ndivyo? Leo hii bwana Soka, wewe unahitaji kuweza kujenga nyumba yako, si ndivyo? Either Mbezi huko kwa mama Magufuli, either popote. Unajua kabisa mimi nyumbangu inahitaji milioni 100. Na milioni 100 bwana Soka, huwezi kulala na kuamka tu ukakutana nayo mama kama bahati nasibu, si ndivyo? Maana yake lazima milioni 100 uweze katika mipango. Maana yake lazima katika mfumo wako wa kibiashara, mfumo wako wa kazi ya kila siku, wa kipato chako, lazima uwe na sehemu ya kuweka akiba yako. Akiba yako ambao inazalisha na faida. Achana, kuna akiba. Zamani sisi tulikuwa tunawekaga akiba mamangu either chini ya mto au kwenye kibubu. Lakini ile akiba kama wanasoka mimi nikiweka aiongezeke kipindi kile vibubu sisi tumeweka. Unaelewa? Ukitaka kuja kupata 20,000 utakutana nayo hiyo mamangu. Itapungua kama panya akila. Unaelewa? Kama noti. Msema lakini ni kubwa. Riski ni kubwa. Maana kuna machuma ulete, kuna nyumba inaweza kuungua. Lakini leo hii unawekeza na UTT kwa ajili ya malengo yako mamangu. Mamangu, mimi naamini kuna kitu utakuwa umekifikiria. Either kwa miaka 5 ijayo ukasema hapana,
mimi hii hela siwezi kuja kuipata tu bumkuba ile ndio imekuja imetokea, lazima nije niipate kwa malengo, si ndio? Malengo yenyewe manake ni kuweka akiba zako kidogo kidogo. Unajua mimi baada ya miaka 5 kama nilikuwa namwekea mwanangu, na ndio maana umesema sijui kuna nani alikuwa nani mwanao alikuwa anawekea watoto wake, si ndivyo? Alikuwa anawekea, anajua kabisa either hawa wanangu mimi ni wadogo mpaka miaka 5, kuna ambaye atakuwa la kwanza, kuna ambaye atakuwa form 1, mwisho wa siku ile pesa iweze kuja kuwasomesha. Leo hii tunaona kuna changamoto za maada, si ndivyo? Januari mfano kama huu mwaka ukiisha, vichwa vinatuuma kwa sababu hatuna akiba ndefu ambayo inaweza ikatuwekeza sisi watoto waweze kwenda shule. Lakini bwana soka, unakuja unaashumu mwanao miaka 2 umeanza kumwekezea hela, anaanza la kwanza, wewe unachomoa tu unalipa, unachomoa unalipa, una stress. Kwa hiyo UTT kwanza ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Maana yake unapokuwa na akiba yako unakuja unaweka UTT, unawekeza pesa yako, mwisho wa mwaka UTT wao wanakuja kukupa wastani wa faida ya 12%. Nazungumzia baada ya miezi 12. Umeelewa? Wanakuja kukupa wastani wa faida ya 12%. Either kwa mfano utakuwa umewekeza katika ile mifuko yetu 6, labda mfuko mmoja hapo kuna umoja, kuna labda liquid ambao ni ukwasi, umeelewa? Kuna bondi, umeelewa? Yoyote, kuna mfuko wa watoto, wao UTT watakuja kukupa wastani wa faida ya 12% kila mwisho wa mwaka, na hiyo ni minimum. Yawezekana kupitia mfuko wa mama wa umoja baada ya miezi 12 mwisho wa mwaka ukatimiza wastani wa faida ya 15%, inawezekana, au 14%, inawezekana. Lakini sisi tunapigia wastani wa faida ya 12%. Kwa hiyo lakini yote kwa yote UTT unawekeza sehemu salama, unawekeza sehemu ambapo unapata faida, lakini vile vile unawekeza serikalini, maana yake hakuna pressure. Shemamu, kuna baadhi ya wamama, wasichana, kwa wakaka, kwa wanaume siku hizo wanapata changamoto kuweka pesa sehemu zao sio sehemu salama, wanalizana sana, pelekana sana polisi. Lakini UTT huwezi ukaja ukajutia. Sana tu utajutia kuchelewa. Lakini vile vile hata ukija ukiwa umechelewa, utakuwa hujachelewa bado, ni muda sahihi. Kwa kikubwa bwana soka na mama yangu, mmewekeza sehemu salama. Bwana soka, karibu sana UTT, uje uwekeze. Ushafahamu? Lakini vile vile yawezekana unapaona Mbezi labda kwa mama ni mbali, si hivyo? Labda kwa mtu ambaye anataka kuja kuweza kupata elimu, kwa ndugu mtazamaji anatazama, anaona labda Mbezi ni mbali, popote Tegeta uko wapi, popote utakapoona branch ya benki ya CRDB, sisi wale ni mawakala wetu. Unaweza ukaenda pale ukaomba fomu, ukaelekezwa jinsi ya kujiunga, na watakupa maelekezo sahihi kabisa. Leo hii bwana soka, umeweza kujiunga katika mifuko ya UTT, unataka kutoa pesa yako kwa siku, utatoa kima cha chini ni milioni 5. Umeelewa? Tunajua ndio wewe tajiri, lakini kwa siku utatoa milioni 5. Umeelewa bwana soka? Lakini vile vile kwa ambaye anahitaji kuja kujiunga UTT kwa mara ya kwanza, katika vitu vya kuzingatia vya kutaka kujiunga ni vitu vichache tu. Bwana soka, wewe ukiwa na passport size ya kutambua kwamba huyu ni soka, lakini vile vile ukiwa na NIDA, si ndio hivyo mama ulivyojiunga, ulikuwa na NIDA au passport ya kusafiria? Kama so passport ya kusafiria bwana soka, basi uwe tena leseni, uwe na vitu viwili. Lakini mwisho wa siku uwe na utambuzi, huyu ni soka, si umeelewa? Barua ya utambuzi, umeelewa? Sio barua ya utambuzi, passport size ambaye huyu ni soka, picha ile nazungumzia, picha, umeelewa? Au uwe na namba ya NIDA, kama sio namba ya NIDA uwe na leseni, umeelewa? Au passport ya kusafiri. Kwa hivyo ndo katika vitu vichache vya kufanya leo wewe uweze kujiunga na UTT. Kwa soka, karibu sana UTT. Mama yetu akashajiunga muda mrefu, yeye anafuatilia. Wewe ukitaka kujiunga, mwisho wa siku kutakuwa kuna application hapo, utaidownload. Ile application kila siku wewe itakuwa inakuonyesha maendeleo ya pesa yako iko vipi. Kila siku unavyoamka asubuhi unaona kuna visenti vinaongezeka, Kwa hiyo unawekeza UTT na faida juu. Sio, tunaelewana ndugu zangu? Leo hii ukiweza kupata fursa bwana soka ya kuweza kuwashauri ndugu zako ambao leo hii wamechelewa, hawaijui kabisa UTT, wao wanaweka hela huko sehemu ambazo hazina usalama. Hebu chukua sekunde 30, angalia kamera pale, washauri kwa chochote. Jamani, kama mlivyosikia kwamba UTT ni taasisi ya serikali, kuwekeza katika taasisi hii ina usalama mkubwa sana. Kwa mimi nawashauri wale watu wote, wafanya biashara, wafanya kazi,
ambao wanapenda kuwekeza hela yao katika sehemu salama, basi waje UTT kwa ajili ya kuweka hela yao sehemu salama na iweze kuzalisha kwa haraka. Shukrani sana. Asante sana. Okay, mamangu, chukua machache kwa sababu najua una mashosti zako na marafiki zako. Una wanao leo hii UTT wasije wakajutia baadaye. Kwa kweli mimi nawashauri walete hela zao hapa. Mimi mwenyewe nimekuja na hela yangu. Nataka niongeze huko. Na washauri waje huku waweke akiba zao huku. Kwa sababu ni sehemu salama. Na ni sehemu ambayo at least inakupata faida. Watoke. Waje UTT. Mimi naona faida zake. Kijiwe mchongo na UTT AMIS imetufikia. Kijiwe mchongo na UTT AMIS imetufikia. Naam, watu mbalimbali wanakuja hapa kwa ajili ya kuweza kupata elimu kama ambavyo tunaweza kutoka kuwasikia. Yote kwa yote ni kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Tunawashukuru sana waliweza kutupa support, lakini vile vile tunawashukuru kwa wale ambao vile vile nao wako nyumbani wanaifuatilia hasa Kijiwe mchongo na UTT AMIS. Lengo kuu ni masuala ya uwekezaji, au sivyo? Mimi naitwa Ali Upuji kuntunye kidimdimu Mwandila. Bwana, tukutane next time. Bye bye.